msichana. Ah, msichana. Bado hujaachwa? Bado sijaachwa. Hata unaona. Unaona venye unaanika nguo hapa? Ndio wasichana wanaanika mapaja hii Nairobi. Ah, au ni wenye wanavaa nguo fupi. Ah, umeenda mbali, umeenda mbali. Hebu angalia skirt umevaa. Ni fupi kuliko relationship za watu hii Nairobi. Inakuhusu aje? Sasa, sikiza. Kitambo, mama zetu walikuwa wanavaa kamisi. Lakini sahi nguo zenye mnavaa, zinakaa missing. Mnatembea uchi, ni kama umefanya Nairobi Garden of Eden. And I'm not happy. Adam ameingililia wapi kwa story yote? Unajua, auskizi, nimesema Adam not happy. Anyways, tunavaa hivi, tunaenda photoshoot, unapigwa picha bwana kwa anakuposti. Unajua sasa mmeanza kuringa juu ya kupostiwa. Kitambo, ulikuwa unapenda msichana, unamuandikia barua. Ukimuandikia barua, unamposta. Aje sasa. Ajua usikizi. Ulikuwa unamuandikia barua, unatuma na posta. Na bado uko single? Sasa, unajua niliandikia Karo barua January. Barua ilifika December akiwa ashaolewa na akapata watoto watatu. Ungeandikia tu mwingine. Sikiza sasa. Unajua ni barua ngapi nimeandika nikitafuta wasichana? Bahati ya huku patana nazo. Juu nilikuwa natafuta wa haraka na wa amani. Ati? Wa haraka wa amani wenye tunaweza kaa nao pamoja. Ha. Sisi ndo tuko. Endeleeni kukaa. Unajua shida yenu amsikizagi moral lesson. Sasa tunawasikiza aje na nyinyi ndo mko na mashida? Mashindano gani? Mashindano gani na unaposu unajiona peke yako? Kweni mna make sense saa zingine. Moral lesson ya story ni? Achana nayo. Wewe endelea kuwa nguo na ulikataa tu hang out. Na ukiacho uniambie. Na ngoja sana.